Western countries. Wakati ziliona ziko karibu kuishiwa. Sio banga. Zikaamua hivi. Pesa. Pesa. Itu yake madhango. Ziwe makaratasi. Eh? Mwana dhabu ukitothela. Silva ndivo. Sinulesi ya mana hivo. Miundela ya wimekanithelete. Masi ya mbesa. Wakaona fedha na dhabu zinaendelea kuishi. Itu yake madhango. Tui konivati ziwe makaratasi. Nedhangu yitawandola. Na karatasi ambayo inaitwa ndola. Yitweka niyoyi. Maita munene. Niyoyi dhamana nene. Yani inuliwe zaidi ya hizo. Pewa pesa ila ingisio nde duniani. Zaidi ya pesa zote duniani. Ndola. Okwewe yu. Nasikiza. Lakini. Indi. Makuna. Wakapiga mambo. Maende na utethe yu weninga ima kateza abadhi. Wakiendelea. Mungu anawasaidia wanauza. Basi wewe nanga inakuangaini ukosi ya mbeza anywhere. Ukimpenda Mungu anauza. Nunua kwenda ngai. Pesa mali popote. Gari ya tuma mataba dei makaibwa. Mungu anasababisha wanauza patupu wanalipa. Dola yao le kama kaprinti. Dola ikipungua wana print tena. Na ma print na kauni dhangu lakini idha na dhamana yulumu no. Wakiprint tena inakuwa na dhamana kubwa sana ila. Na ma betanga the gold star. Standard my tesu ya ndola. Waka standard. Wakaondoa ile udhamana wa dhahabu wakaleta. Musuko suko yuko naona neveto. Musuko suko ambao unaona hivi. Ndoka swani ni wa dhahabu tu na Mungu. Fikirie ni hapa Kenya peke yetu. Miaka kadhaa mbele. Miaka iliyopita. Ndila ingesi ambio swani. Inchi zikaanza kufikiria. Siambia kwa siendi. Zikaanza kusema hivi. Mbona be hivi ndambesa si ya dhahabu wago. Eka kama dhahabu. Kuna wakati pesa zilikuwa dhahabu ya kweli. Na China yambiyodo wa dhahabu mno. Na China ikaanza Russia. Russia pia. Na ndingi kadhaa. So inchi zingine. Na South Africa. Na inchi ya South Africa. Na kina Brazil. Na inchi ya Brazil. Na South Africa mayendo vaiba rodo wa dhahabu mena. South Africa hawakuwa na haja kununua walichimba dhahabu. Mamena wao. Wako na dhahabu yao. Unaelewa? Unaelewa. Masobia group. Wakatengeneza kikundi. Yoi vya ata umoja wa mataifa. Kikundi kinakaa kama umoja wa mataifa. Ha? Wina. Wina pina ya anwa inge. Ukona nguvu ya watu wengi. Na dhahabu. Na dhahabu pia. Mungu wati ya. Una shikanisha. Kuhuwe ndhijita wa Brazil. Kwa hivyo kuna inji inaitwa Brazil. Pendhijita wa Russia. Kuna inji inaitwa Russia. Pendhijita wa India. Na kuna inji inaitwa India. Pendhijita wa China. Na kuna inji inaitwa China. Na pendhijita wa South Africa. Kuna nyingine inaitwa South Africa. Hizo tano. Hizo inji tano. Sita wa Brics. Hizo zimejumulishwa pamoja zinaitwa Brics. Brazil. Brazil. Russia. Russia. India. India. China. China. South Africa. South Africa. Brics. Zikaungana. Brics. Zikaungana pamoja. Na mavang mosovia. Mbesengi. Na wakamua watatengeneza pesa nyingine. Eka ndola. Wacha ile ndola. Pesengi. Pesa nyingine. Ya utandi vya duniani. Ambao itaenda duniani kote. Ya. Najibu ndi 41. Na kuna mataifa 40 na sina isenie ndolika. Ziliamua zitaingia pia. Anikia Kenya yendini. Na ninaamini ya kwamba Kenya itakuwa ndani. Chokuwa muzimbo yutaina enangoni. Ndio unasikia. Diyesika na imalikile ana maina alika lakini. Raisi wetu anaongea hivi. Nibu dunia yelekele. Hapo ndio dunia inaelekea. Nibu dunia yelekele. Dunia inaelekea upande huo. Asuma abangali. Wale wakati. Embwe ni dhahabu wende dhahabu wago. Kama ni dhahabu dhahabu ya ukweli. Eka madhango. Wacha makaratasi. Mungu elewa hii? Naelewa. Yuko next month to August. Kwa hivyo mwezi ujao. Next month, August. Mwezi wa nane. Makendo makomanita South Africa.
watakuwa wamekutana South Africa. Ni kanama vitukivie. Ili wapetishe. Pesa yesu itumike. Iyo pesa ianze kutumika. Panduwa ndola. Badala ya ndola. Ndola ikaze ute vya. Ndola itatelemuka kama jiwe. Kama mawe.